basi sahaba huo hakatajiri Madina, wakatema sahaba wa Ruhama kenda Madina, wanatize mahali nizifamu mtunado wa tanganyi mzima mzima yoreka mdu wa Madina hamtanganyi na mdu wa makamba wende mwananyi wa kislamu harantize mahali na mjiwa hawa sabu nedini mrenge mdole wadzima ke mwananyi wa mlale wadzima wa msaidi mtunado wa tanganyi wadzima mtunado wa tanganyi sahaba wa mbua Abdurrahman ibn Auf wala Maka hakatajiri zemali zake zirongo pia hasabu ya ukanguhu mwanadunge mtunu mtunado wa tanganyi sahaba wa Abdurrahman ibn Auf na sahaba wa Madina wa Saad ibn Rabia tajiri hamtanganyi wadzima Mujuzi afanya Saad ibn Rabia hambia Abdurrahman kaya Abdurrahman ngamhambia kwa kwanza Husilimu jina mwana asili mwanzo ile jina mwana asili hudungwa Maka sababu ndio nyamu hurati semali ile zefani mimi ranzile unga mwana nyo hedi nyamu mimi harimu matajiri wa Maka Madina kwa kwanza matajiri wa Madina zemali zangu unga mzangiso mabaki ya maili urengele baki ya letima wangu nrengele zima kwa mwanyiso mali sawa Ngale zima ngale zima. Harbita na misad gamina wangu wa shawaili. Nzomo balendo da hon wangalio ujiso unembi ukawinda ujiso ni mnike zeto alaka umlole ndrenge mzima urenge mzima. Imani hiyo. Na wacho kiribani. Gansa onzo imani hiyo. Marishankeze masahaba. Kusi Mwanyi sio sema la nikiwa na mpita rangambi. Watu wa shamba rangambi mzima ndio. Imani hiyo kwanza imani yako ndio. E masahaba, e madaraboka radhiallahu anhum ni imani ya hauna na wakamnya Mungu anikera. Imani wakana imani yako. Haiso wa Saad bin Rabia harumia imani hamandi yo akafanya sahaba. Ngoja kama masahaba Abdullah bin Umar radhiallahu anhu haba shambuzi akamasiki ngotomeni wale katumba. Imani hapo ngartimizo ile bakela mwandio hapo junda ile bakela ndio. Wala bango bakil jua wazi na kikeza mwiso zoka batutse sasa kwa tunu zazila za uu za utse harutit ngenjo harumale bakele ziru loka batutse nunga njo isa wazi laka zinu laka ndarusi baki ninjari mwazi laka kumeza mwiso za nzino nzino kwa batutse nasi laba sahaba Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma wa maskini mabake ndo presida tenenge maskini yeye masike romna mbuzi nunga mwere mna kadumna mbuzi hamareke mna mbuzi uo Banga wa masikini ujisaidi. Mwadiza hamba? Hamba mfulani nge masikini la hana amenda mwere. Wala bali mna mbuza mbesha mwemroni. Esuhaba wala mba mguna utazakhiri. Fulani nge natamura hana amenda. Embuzi ila izungula harimu wa masuhaba mfukare. Haina mru nge natamusha mkutuwa bedani ke fulani bange natamura hana amenda. Yende hata izunguli erdi reja ya Abdullah bin Umar itzenda. Gala imanini. Ende mmru bana jero mna gari ya saidiwa ya bena ni ke fulani bona mkutabire lem no etani kumna ri alam la ref ya fulani e masahaba imani wakaniho yende atsongesa iso kufanya tsongesa imani ye wambilo radhiallahu anhu warda hai so wana shiba wa shinkese mmru mfano wana shaba ngeni chwa rumasa barisa wando pia rwana wame rwana washe zikha barisa bidi shinkese ile imani hatu ike ike na mfu chamfungo mfano mtsimaru wana ashe Ngeni njwa harimu mifano ya hatu Zidakika za mwiso za bidi rifanyi Ilirishenkeze masuhaba mtuma rikena imani Uwana washa Narikena imani rishenkeze ndo Limumusha mtuma Ibrahim Hajara Hajara ngabu sara ngabu hajara Nasi hajara Uwakati Emru maake mtuma Ibrahim Ya muhanso harimale banda litona majahuno Litona mbondri ya hula Kabata atamru kabata shivumbe Ya bu hajara ngu ume mauto so mwahi Mwa hansu haru mwadeze iwa tso mwuru kutina mwuru kwa wala mwahini Yende mauti Hajara ngele mnemo na mtitu hamo I hajara fanya Marishie nishengezi Hajara zingare mwuru mwage brahime mwuru Kutu mzare ngu basi Hajuse matuwa mwangale mwuru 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 mwangale mwuru Mwuru mshenda uzi sumru Allahu amara kabihaba Iba nungyezi mwuru ya uamrisha Ujewuni hensi vanu Ya mwine mwana woi Awa nungoto wanza uhensi vanu wenza Ibrahim amba Nyesi mguli anambani uhensi na wene mwana woi Harimwe tesere inu watina mbaki ndu wala maji neza E hajara mendi Hamba idhan Lai yudhoi ama Allah E kama mguli ya huambia Ya mungu hasange idhoma na wahatu kanauri Kanauri rans E dasa kumbesho ama hajana nsina haja imana Nyesi mguli ya hamba kana hundi wazi Mwana mshi Mguli hamsa malaba tsumba hitu Nanzo kene sibra Wangu wa shatu wenchi
ikemba matsa lomlo kutsundi liwaru ilubana mashaka ngoroje imransinzi inga wenzi inzi gajukulenzi afana bali mrumbona ne Allah subhanallah bali mrumba kutsi ne mungu bali ujana rizki wa Allah ngoro nukutu liwasa ngoro nukutu Ibrahima woi wakatema nake mtume Ismaila ya loona basi mtume Ibrahima haroga kendala uliyama nake Ismaila wakatonga mtume wano basi endo na honi haparisa mtume Ismaila kati yamo yamo kati yamo haparisa mbu mshaa kenda ulo yamo Ibrahima jomla uliya mbu mshaa Ismaila kati uja kona mtume Ibrahima mbaba ya mruma kati uju mtume Ibrahima uli se mruma kati wano yamo kati uje mbu mshaa la aa zeta uzilo honu aa kapsula mba hindu tabu shida aa tab hafunga se tabu soda honi pia mtume Ibrahima ba ikimruma wa haja mkumambio kana wa jamu mzema njau jau na hawambio kana ubadilie la kile ya humu mlango jube la kile keti njema umlango la kile keti njema mtume Ibrahima za Ismaila wa uja mnumisha wale kabaja mjeni wa anu wajau la ulia eje ay umbaba hau umtume Ibrahima ehamba hari badilie la kile humu mlango jube mlango la kile keti njema na hunu mnumisha profite hunu suambio kumlango unungo mwoyi hunu suambia kutwanta mlekeze nyumba hunu baba fujao hunu wana mwotseo haporofita mtineze hunu suambia hata mjeni tuwa amba kumlango mwoyi amba ashe ya bo mwana abo emru mshenge mwikati wa usasiri na unikeze tualaka zomba baba ila kila kufungulo abo uwede mru mshe uka mru mshe uwe manaka ya usasiri sha mru mshe utu usasiri ilo kuvetita digashi mbimisho utu sasini hei niza jirona kwa lasima tuwa jirona jirani eka kwa na pamba hireni mwa mjato wa sijua nani kwa na pamba hivu leo kuyaona hata hata hei ulio kuveti ah kuveti akwa kuveti lokali baba lokali hili lototo nasama abumba mangwa kambwa kana ni ule nsi ni ule kaza toraka wakawa kujusasiri wakujusasiri hamranza mlekaza toraka zonda hamranza chume Ismaila ndani ula mnu waji hono ula mnu waji haja Ibrahima mtu Ibrahima kumla ulio haparisa mnu mshuabili wala hamla ulio Ismaila katibala muzi sayinu maonga eje hamba mashallah nasibana riziki ya mkunga eje alhamdulillahi hafumba zenche manjema hadzihiseli mtu Ibrahima mwambiyo zingarela kilenro sena kilenro bangyo mbamlangunro Ismaila wote wambia babo baba wako unandoka wa mru mshawu zingara kwa mru mshawu sasiri na zono ashi wa shenketi za barizo lima nijoka wabio sasa istiri za kwa wano mahao wabio sasiri watu noje wa pati mru mea ibu wadze ni msiku kakote na kwa kendo ni mbatu ziju enjo mrona kwa nungu wala ule abo nye je ranzi juzi karjavuza mru hindi kukana kahunika kuda asa hindi Eni mtu mwenye wani paka tutoka kama tafusa mungu bai eni mwa tojua na tija na mtu mungu mshando singa na siri ya nusa sezi kize sezi na mungu mwana mshe ya sezi seka mungu mwenye ya nusa sezi siri zake mungu mshari kama wanome mwako kwa tusa siri wawo eni mungu mshe fanya mna mungu kutu enda mwene kutu enda mwene na mtu mehamba kwa mika doroma kwa mika doroma kwa mika doroma kwa mika doroma rekanga bocho titire ka kabati mitsomba mikafuta nacho mimi ikado kama ya jamani ikamtume ni hamba mitsomba ni mtume kana na haya mimi ha mnyezungu kwa hamba kaje na amini ha sidani inna allah la yastahi min alhaq shi mnyezungu kana na hakari moko ni mitsomba mikado uzi ikai jopo ni mitsomba mnyezungu kama mtume ni inna min shirar alkhalq allah juba haina emu lo mu hom harmo ni mko mnyezungu yomwa yenga ne tsakia mungu janza watu hal malako hola hom wa jahannam ne mrumme au mrumshe wokowela la wazima ne ula udingo uja yeto waze sekre wazifanya wa masiri haini mriambia mre sekre ya muili ya mrummaha wa mrumshahe ya mruwoka na unja arimembe wakata tubia dungene ya mrenda mre sekre haso na wanashi mtu ura mtu wama mfano mtu mifano chula mrele wendo mfano wakawa kuna hako ala wakana mura mfano wanashi Mwadi ngende pumbu mmaheshe. Hei na tanga nyangu na mbumu.
katushinda hapa hapa atajunja abu dakika nzima nizotabisha mru ya yela ure izo hamba nase mru nungo jana makali mama yu hamandao ya pungu mnagashao basa mru ungu no jana mwale kuhula humu kwa Kanikasimano katsima wala mama Ama mda ilio wanuwa nji Ama mda ilio wanuwa nji Ama wanuwa nji ni wanda ilio yabo Haa Na wanu umangao Wadigu enda upangu wa shao shao Mbenda diye mwenza nike mdu mshangu Nguburu hofo mamba Izo hangwa Izo hangwa izo Mwene mne kasugu tamadu kama izo Nongo samu ili samurumusha iso kasi jiluwa ni mwaji Ewa bilia zijua Nea bidi ujojua solisioka Nga mina mtabuja weni fanya jato mushkila uisbas Mrambia mruka yatake solisio Sha mrambia waruke mrumshangu Yoro hama yorujau Mrumshangu ya yaza mkuni zake zonzu mfukara zonzu kumenata Yezo tabiani Tinongo mwaname kaluto wa saibu za mwili za mrumshangu wate Jamen yohara Haizo Ganza wa shenkeze masuhaba mtuma Kuriwa shenkeze Bana boru njoo harumasa dakika ntano za mwisho Asabu ndo wakati Hawunjo harumasa dakika ntano za mwisho Narenge mifano basa uharimwa Ye imani yake masohaba mtume Ndabo ze tobi ya zahao Razifungwe mifano Yake masohaba mtume Ndabara wafumara na wanaume na wanawashe Nyezi mbari mikasibira hiyo Yajeledwa shenkeze masohaba mtume Hawke masohaba mtume ngabo usikuroko Nasa mungu wa rumazenzi, nishan sotite shila za satsen Nga masahaba mtume Rifumbuwa uti fumbuwa? Rifumbuwa Mkani sabida mungu Rishele zisa, za kiswa ili Renge bifana ke masahaba mtume Wana hatu duwa sume, sembra hense mwana Haringa masahaba mtume akajau Yende jota imani, nye mna izu Nasa masahaba mtume Nga rosi kum mtume renge mfana yabo Mtume alasalamu Afanya Subhanallah Mtume chilwa ni mjeni Shele, umijina tu duwa nzo wajeni Ikanga mjini, hulomu hadhara Narbo hafili hano wajeni Haina mdu Ya renge mjeni yafanya maula wahi Hawka mdu ya roga kadini Uwa mjeni wa mnye zimu Uwa daifu Allah Mjeni wa mdu Kwa mdu kanzo ini mra mrengi Haina mdu wabesa mrengi Ika wa ulumana mshuwa nasha wabesa mrengi Iwe Wafanya Mdongo sa mjeni wa nini Ya utukuzi Hazo mi jini atupia Hazo ini sarjona mjeni wa kani Mra mtukuzi Hale Hano mi jini hale Homi jino wa sa watu warambio ka hale Mruka wono nziro humrula la mjini mawadu hali Sijabu Hali waka mna yeswali mruna mwa muzisa Ulanda njeni ndahu Mzungu jana nda honi Hambale nda li mbake ndu Zetsu zinungu sa dari mwa mchi Mwala laiko kabati mungu cho mwambi ambari Sijabu Angwa abira nzikabati Mwa swali Ajunro arno rabi Astaghfirullah Astaghfirullah Ata mruto mwa salamu salamu hane kwa yamu Ulanda Ata kabati ata Na bana mruka hale O malema siwali hale O waswati wadwe siyoka mruka roha masiho Fijabu Kamuna nda mchini na maswati mruka kubwa roho hale Mwa mwila humbo mchini hangu Mwamba hindu Lalo Mwa nuka bangu Abasa mru Awe ina shukure mungu ya kamuna kadafili wabwe Ya mila balango dwa renge mwana wano mchini hulu Mutu nafili wabwe Nafili wabwe Subhano bazo Mutu nafili wabwe Basi O wajeni muslimu anza tukuze Mijia tupia tulio tukuzo wajeni Basi wakata mchini Mchini wajilu wabwe mchini Mchuna kwa msifu ni kutonda rasa Esi Mchuna kwa mjeni ya mwendo Ika humre salamu Ya milimu ni kembe mriyali Utimuzi selongo zinchi Ewa lo iho Ewa oje Ewa nzi yani Salamu ala kurungu salamu Ni kembe mriyali ya vumu mwenye uda ambasada ungaru Kanga weni Basi mchuna kutonda rasa waja sohaba Mchuna mba Azieda rasa ambia sohaba Waka renge mjeni wangu Umbe wake mbu mshangu Aisha ndi ale mba gitu Mtume ngo ndele ras. Sahaba mbale ndo Aisha rumu mlango salamu alaykum. Surumani mtume mjeni wa tembe ndiyan. Imbe mshom mtume Aisha mba kabati mbe ndiyan kula kunda hon. Hata atamba mhogo hata mhogo. Atamba mkati hata kabati atamba mjeni kabati. Hata mbe ndiyan kula hon kabati. Mshom mtume. Wa mtume wae. Ya kwa jwa mbe duwe mili mekeza hama. Wae kabati mba hitu. Mjeni wa juzo msirini. Kabati mba hitu wa mtume. Mbe wake mbe mshu wa mili sauda. Hadwa sauda hata. Katika na hulu Harijuza humu sirini Mbehoha Umu Habiba Habiba Umu Habiba Hata Ha Ha
Abawa wararwane hata wazunguswa wangu washemfuka roha mtume kabati mbendu ya huma hauka mtume wende angokaya mtume ya hamba katina imani emru ya layakura ya yeha nejira niku ngele nzabu mtume kena njua mbuna zambayi na unahonja lazima tabu tabu sika roma lewa inu mungu loha kura hayeha nejira niku na nzabu gizwa tawa nasi mtume haonondosha mfuka rekabati mtume ya masaba kenda bajo range mjeni wangu wa ilo mtukuze ndo mabu sahaba ajwa bala abu talha mabu riwa ya mbuka abu talha mabu hadithi ya mba salman al-faris mzima abu hajwa abu rasulullah nami ya nirego mjeni uo nimlisa kisheo wa mtume kwa juu nimlisa honge ya nendwa jibiwe sikana ya rara mtume kwa juu bismillah haa makini mbati mize ya rasarale na yesha iswaliwa sahaba ulamba liye mjeno mtume umlazoha hali mba hindi bada mwanzo bada ni hishma aslamu aliku tulia unjia wa kwanzi tulia jeno mtume sahaba njonda niya pari mdu mshe wabo zajiri bada mjeno mtume ba unu rinu ndruti mbaliye lafu sijifakaroso ni mwema sahaba li nunu ndru mbali mba hindi mbali uje wenje zendo hile mbali yu isho antinia nje zendo mdu mshe wa shakabazi ya kama hindi ulikabata tabaini tia mjeni wanata wao kutina tabaini wao kutina haa sabu mina jifahari wa suri mwa mtume najibu wa yefijo ah hata kabati hata subhanallah khazi kamba ye mdu mshani mbendulu wabo ndi yake mwana mtiti hatu na wala laraka jala muha ngu bujuhani solila mdu mamba aboto mkalantiza heni sanzu ya la mhurdu msi use urengia hemu wana uje mtifara na hibu turengia hemu wana ukerenti ze mwana wana dojwa si wangu msi use ata motasi aa inga wadu kubala fangiza nukozo wana aa nilente wangu yafe aa mjeni ui nganzo ulale nanzano mjeni yale nuslamu nuhamba nganzo upare uyilwa na ulisa mjena mtume azifanya mtume hapara mtume kandene hahanso upangawa hawansi lahani hajilwani jirani eni mjani kada kala mendo kumlisa iko bidi hapara wake jirani na yapishi mjani yale mtume wa salamu hapara haka uribi jailiwa shai iko bidi hapara apishi mjani mjani wala zima umpishi kutila para na umpishi jirani ya mjena nasi alayu soso hide ima mbele kuchi nasi namna yosahaba walamba Rehatsi mbaya mbaya. Rehatsi wamba amujoka ulami ne mujeni wamba. Ne mbaya ni kwa mtiti. Na mtuma mo kwenye kama mungu lomba hii ndoa chilwa ni mjeni. Ganzo mbri ale ne mjeni. Uzimi tume mjeni ala yeche. Eka uchilwa ni mboda huna ganzo kenti o mengine da huu lewe na huu. Bebe sumu. Na sabo ganzo ni kenti mimi lemi ne. Shaka tu ganzo ni leo. Yabo mjeni kana ukura. Yabo ngamjo kanzi karibu mina yana ni sohula. Umumshengo jozimo mwenje. Kana ujua kati toho muhono na balati toho muhono ya lewa yechi ya kure. Meneka tunanzani mesoa ili kana ukure mjeni. Nizwa kanto ngozeali, mbumshangu wa nazi mwenji. Ula halo kita, nukula kufika kangu lulele mwini, na balangu lwa yeche, hatimizi ya kura lala, masumo cha sabwe ndo hamtume, mtuwa mbio kaa, andio saba, zendongo wafanya jana wene mbumshangu, mnyezi mgu hajiwa niso, hambushiria ni mbibu yake, subhanahu wa ta'ala. Yesu nanzano, ya imani, ikashengeze masahaba wao wajoka na imani ndo rishengeze masahaba hese kiso iso izole jo tsongeza imani lika ikabla masahaba fulana fanja wajoka na imani Omar ibn Khattab mfano wakati ya ka presida amiri mwenye ka presida wajoka Omar ambo kana lau anna iran Omar do katelo amiri mwenye ambaka wakati wajoka ngamia yitawoka rimwensi ya Iraki Omar ke Madina shahata walazensi iso wakati wajoka ngamni ya ita wenzi ya Iraq umarika jaya ungoza nziya umaramba ngujo uzisiwe nsuwa kiyama imana atuye ungoza ukayende uvama na heze nzi isu je haina mrulo uvama na wanzi haina mrulo lona nzayo harimwe nzi basi haini uvama na wake nziyo haina mrulo ya lalana nzaya ngujo uzisiwe nsuwa kiyama imana mrulo lalana nzana wende uvama na haina mrulo ya lalana nzaya haina mrulo ya lalana nzaya mruka na ulwa nje mbebo ni mpaka hauzi swa owa mruwaka ulala neze nza ima na wala nza la mbebo mbebo mani vile baziro yuhasi nzoro yu
ilobaya subhanallah lazim basi wajoka Umar bin Khattab radhiallahu anhu hata hutuba mimbarini kuhutubu Umar hutuba juma yafanya nguo yavaa ikana metera nne ikando metera nne basi wahibi sahaba wanaba ya Umar ziya hutuba utitimisi mara metera nne amiru mini presida kamili amiru mini etire nne handa wala janari uislamuri hundu nguorika hanyisa haina muislamu waka urenga metera mbili na umarenka nduwafa ngeo na metera nne waranza urambieze mbili ewe sikumu mahubi urambie huwa sikunda ranzi nge utimize kutuba wati nizo mbaza urambie hamziari mwe kutuba direct hameza metera mbili zina na u umarazi ye kutubu mimbarini na u amiri mwina jutuwa tole jishira kare mbrega mfunga zio mbrega mfunga na umarazi ye kutuba hapara ima nake Abdullah bin Umar ambaye Abdullah juhawura ponde swalai ima nake juhamba ya abata mba zemetera mbili nafasi imu zemetera mbabangu ya fasa mbili zilane zemetera za hangu zirengeze mbili za hangu tinika mbabangu atanganya nezaki afanya nne dade za hangu tinika wakia suhaba ambabas aburi juhu uzalaya kontinye hutuba nawa sanga usuhaba wakoni akansi amba ende dade subu taimi semuru dhamana muzi sele gari loli parisanda wapu hujola lo magobani trois mois prison fermée tijabu sana komanda komandanya hapa lebe dhamana wa dhamana wansi ya uchokari mwa biro ya renge gari umumiso parli musekele gari lichaji directeur direct de telephone komando kame place fulani il faut arrêter mbutoi haya makubani bas Umar bin Khattab Allahu Akbar hakim hamba ferite katika na haja sala Umar bin Khattab ni shekhe zima sahaba mtume zaki sozi mkuso muhimu timba kabla mwana kwa sababu tiba au kia mashata zaki sozi mu zinde sikote imani mwanada mwa shekhe zongo wa imani Umar bin Khattab hala no hage wa amri mwingine president kamili bin mwingine Umar go hage wa kabaridi hata wa rubari ni zoke baridi Umar ala no hage harenge nguo nyangu na pijama mwangu hafaya Umara kansonda ne baridi. Si baridi amanda kuno na ile kodo jig la glass neige. E baridi tuwe la glass la tubu. Umara ngulo rindimba. Na bonge na ngozi nja kujwa fai. Ali bin Abi Talib hanji yangu mla ulio. Haramu mla ngwa salamu alaikum. Walaikum salamu. Honjia apar soma rafongo nyangu kutabi. Nguri ngiri. Ali ya Moses. Wende amiri li mumina. Wende presidake wa islamu presence isu. Enzi uwerenguo nene wa faya. Wajifadhile baridi. Umara ambala. Rano tu kansina nguo ya ufaya ni jifadhine baridi Shema na nafya nguo nyangu inu ni wana baridi Tesheleye ema maskini walo mala honi Watona nguo neneza ufaya wa jifadhine baridi Nguo tabi hao Rangu ti kansa keli ni mtabige ni participe mina hose tabu wazua na umala honi hao Wakwa Hakanti ya one tabu Jenamno wa islamu wa ono tabu mala honi hao Mwa Umar bin Khattab Nishenkezo na mada wao Umar akantunda ni kwa zosemali za kislamu kwa zosemali za hiyo islamu harengemali ya hiyo islamu ahulu bush ya zamanda ilusha bush ni mwa kofa ni mtuje kofa nacho ahulu bush ya bush ila ulu kezi zemali za hiyo islamu kwa zosemali kezi zemali za hiyo islamu kwa vazo ya haki ahali hajara mumlamu umaramu zisa ya wando ni ahali umaramu misa mlamu jimaranzi eza ubega hunu ndongo za hawa wache au zmongo za hawa islamu pia ahali ameza barini Umaramba wakati huu ni habushi banu ya heze mali za huo islamu Nga mwazoze mali za huo islamu Yabo Eka uja nongo za haho Eka uja nongo za huso wa islamu nzi pia Amgirante buji huu nige au kaizo nongo za huo islamu pia Sheka uja nongo za haho Sina uja nrumi ya buji ya heze mali za huo islamu Hamasu la haito ya huo islamu nzi pia mjozime buji Ani hamba tika uja nongo za hango ni wambi Umarazime buji wa hadiso gitani ya tijorumi ya semalizaho umma na waka itaka ufainisha wa umma wansi pia cheka ufainisha mzima rishekeza na mada wawo imani kwa njuka rishekeza na mada wawo masahabu mada wawo wallahi imani hatu njuka rishekeza na wawo waka aje waka hanza naje imani usul na mnaje basi ima sahaba wangu wa mtume sallallahu alayhi wa sallama So haiti funguwa
Omar itsimbo Bakar itsimbo masababu wenji na rege mfano wa sahaba tuyi Yesu habangu mani masababu wenji kato nzarege karnaru habana waka tusawu baka nendeka wa ilibasi haiso ima sahaba mtima wenu wa milori wa shenkeze iso wa kaniso ili shenkeze rifanye rikene ima nyo kweli ima sasa njiyo baka nendeka wa rama daka ndaru turo minuti ewa ima sahaba fanya inga rendo wa sahaba ndoni na mtsungo mzimamu masaba mtume pia harimuwa mwanzawa na mtsungo mzawa na mfungu wanafuma Bilal wanafuma Abu Talha haya Ali narasofuma wanafuma uranzi kira wanafuma Bilal wanafuma Ali wanafuma Abu Talha haya narafungu Abu Talha narasa Abu Talha wakarunja katoja yusabu ntsemu hini namu nabidi orodo karamasi narasaba orodo gula liberte hini mwanzawa ishiye hida sivi haya Abu Talha mfano Abu Talha yafanya haishia mtu mengu swalizo katwanza rate jama muslamu katufalata wake jama katwanza rate jama mtu maswalizao na bala haka na kandu nzima basi kandu nzima basi katina abili ya kandu mfula yona maji haishia mtu mengu swalizo harengele gauni lakini mrumusha hafaya Abu Talha harengele gauni mrumusha hafaya harambiyo ya kuzora te swala na yora hamtume kada ziyo kamula tivengoza mwana mshu wakayo kekilaba mwana vengoza mwana mshu hawa kamutuma harasa mwana mmeho fangoza mwana mshu na mwana mshu fangoza za mwana mshu nabaha wa sawaba jilaba wanashu mwa po retro subu harbali shetani kufanyi wazi mwana mshu hapo retro mguzo kama mnasowe manga mwana mshu nepa zengine kuyo haramu mwana mshu hapa zengine mwanamshe kapasa ngine bade ka hawani kange mwade amlo epu u na watu shamana mshe lepasa ngine okeki wala sharongo po retro ndapo mna retro ari bado kufanya ma mtsola no sentia sentia ari mdu aise film za sentia hatemna kupwan haijusa banjao hailekeza hare mna siri na mnashat hare ndi hamjomba ikamlo moto fara mdu mjomba mnado mpara mmjo we ai tifikiro mjomba umulema tifikiro mjomba umulema na mshu tifikiro mjomba hare warimu madidas abaha madidas adidas plus jean plus t-shirt la wanasha romo kasket ya sana ya Allah ya tatu yewe mnesi mwana anema na mshu ujifanyi sona wana u Ni wana umajifanya nso na wanawashe Mwenyezi Mungu halaani. Ngorata kamru ngoda mwana mshe Omar ibn Khattab. Ikaha ono mwana mmengo ndo hambara mwana mshe. Eh. Omar yako msakula mbeza. Enda kimwana mme. Mwana kimwana mshe. Isa msakula mbe. Atuenda kimwana mshe. Kabatu shekeza. Mwana mmo tsekeza mwana mshe. Mwana mshe tsekeza mwana mme. Aba ndo washanje. Wanaume wajifanya nashe. Wanashe tfanya nawo. Atorinzi. Eba nabo. نرجعنا لأبو طلحة تزو أبو طلحة هنا يصلي إن كان ديا إلو كتون زارة تصل هرجعن كان ديا متشم أي لقاو لهم مشاهد فاير بجوارن بيو هبزا جا سؤال هو تميزه سؤال متشم كاو كم وانغاليو ها أشي ورنا فنشري داسي وفرناي أما وانجا كان زارة تصل أنا وانغوت سونو كاي هانغو يتصفو تصفو كم بس Mchumaka na kantu mbilibana Rengenzi mamnika Mchumaka rengenzi mamnika Kada mtashaya, rengenzi mamnika Eba mnika Ula hafen kantu ya mchume Kwa jumbo hafen kantu ya mchume yoo Nchoshao Ibidi mwa jibuwa ino, mwa hafen kantu mchume Mwa unema shabiyara hawa wa jibuwa Na mchume hawa kanga hawa hadithi ngara wa Bukhari Rabu mrujeni ya mira Yaka ulo jibuwa kwa mchini hawa Harimwensi hawa Hadu yoro wakata mchume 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 hadithi Muka rajulan kana yani hadohenda hadona loji jibua na uji na uvara wangu wa mje na uji so zumane cha na onesa kaye boss na singu jibua mnyezi mungu amrisha ya ardi yipasuha yimfuru rando siku wangu to sanore mazuma na jesti cha cha zuma zambro na jesti ata mpakado bango ni kiyamu na baga wangu mijini mkwede ze jesti ze siri wa zile jesa kwa suta sentuiri Wazirejeza zile mbele ya Tupac
Na shetani kufanyo hazi shetani. Shetani kufanyo hazi mbuna rifadhi. Rishengeze maswaba shari ya nso shengeza makafiri. Mriona rimotele kafira paswa siri ya jini wa rumemi nu. Arumu komoriba hapaswa. Modi, ule modi. Hafasira mkuni wa hafasira mkuni. Modi. Aya, Abu Talha, narajua Abu Talha. Shalaba wakatusa uisi. Abu Talha, radiyallahu anhu wa arda. Yafanya. Abu Talha. Mjomni kenka ntuya hafango, jomna fengka nga mchomni hajiriwa, ziyo? Ngena ze furaha ne raha zila, hajiriwa! Masuko rejeoda honi, imgumshaini mwumla ngoju. Ngojomu wa shiwa islamu, nemu wakuka, ike mrumangu rogo botase ndi hazim, imgumshaini mwambia kalima zimu. Mrumangu rogo, ramnya zimu, utinerembenri ya haramu oda honi honi. Ike hundu ya halali bala ujerile. Kujahunda, rejeena mna wa roga, erlaleneze nzaya, bakar no shinda restahamini ni adhab ni mwezi mungu msoqim mzumbu mshaku hati mbumbi mutasi imbu mala kuna haja imbu mshama mbia hata ujubu mlango imbu mangu isha mawaidha yu nungu za mungu nambia mungu miloda wana tushie mzumbu sezo za mungu isha wanza nilizo kwa shaba hawa nashwa wengi tipia banga wana imani shaka hawa nashwa wengi eke mbu mangu na wakotasi leuni kwa diskuru komple kutuba ya kamili gojuo gojuo wana sahati pakara hambi gojuo wana kajana karjala bahindu Gojo, imana kadaliwa kolaji. Sio, gojo koko sola gemade. Na fuye mwana sola gojo le jam. Hani kwa diskuru. Basi horo habala ngutsoro hamjufumo. Ate pashale bisambi lo alibe na wili ngutsohele shefera usi wata. Etirende, ulando usi ya hego tubani kwa nemu mshebotasi. Ile diskuru. Mbaroga hula hujoda honi le kalima la mwando. Imbu mshangu tunja mlango juu, ikahonu kajabala sashe za mkuhuna nyama, mlango ngo bulo uhatabu, imbu mshangu jitowade, henda lale. Uwade. La ilaha ibu. Imbu. Naraneleba wakati wisa. Adakida kanzi mwasidia baki haya. Nasi Abu Talha, radhiallahu anhu wafanya. Abu Talha, imbu mshangu zisa. Imbu maha. Mwumeni kantu wafama ndia mchume, abutama barihamu, ndia mchume. Mwumshamba ina lila ya rajimu. Kana jibiwa, mwumshasikiti. Mwurabe urende. Hamba ya ashakauta Allah haida nani? Ewa kenda wa shitaki mnyezi mungu wa mchume. Mnyezi mungu ni kankantu nzima kutashukuri ya kena mdia mchume kanga wana nzima basa uya vili. Kushukura mwana mungu wa nika, mamita mwanzo nguwa, mwumusha mwanzo imani kwa mbruma hao. Wena nzawanda imani bae. Mnyezi mwana kwa mbashawa. Hamba mtuanza mungu mwanzo imani basa, ni imani, bae, ni imani. Ndio Yusuf Iman Abatola Hambashi bwana imani na rengen kaunti ya mtume tudoka rini kenya vile bwana imani na rengen kaunti ya mtume katifu yebafuta njova ziwande kaunti ya mtume yebafuta hapo njova ikati wa sulo kaburini yebafuta hiyo kaunti mtu fa bafuta imalaika wa junu zi sama rabbu kaya humbando mjamba Allah ikawa nuzisa edi ni ahonde mjamba ndio usidam kanu ze kibla bwana mjamba ndio alkaaba ikawa nuzisa ngabo mungu ambao Muhammad ehum kubali maseke malaika wa nuzisa le sala hilo ngamjambio besenye mla te cassette inde kanzu ya hanika ikamson inde kapu ya umanza ni wao kema na karuso kabri mukawo tu Muhammad mjamba na mabezindo achi ba ikadu yo kani hanike kanzu zei Yede mani na poshenka ndiyo mtume Ijeike proof ya hangu Hukabirini ya wakati kami na mtume Muhammad Iso, ima sahaba wala butu wala hari mfungu wa Shalibu wakati wisa baki 30 sekundi bas Sekundi zimu Wala mfungu wa Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu Ali, nari kumbwa kiswa nzima ya Ali Kiswa nzima bas So kumbwa nzima Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu gharda Wakati ya kahufa Yungu kafanyaje ukaha ndiwe mruko hakana ilmu ya kana imani tena Yesu Mungu anarika imani hapo hapo Ali haye anadhiru kana eka imanage Hassan akamwadi mwanai Hassan gimwadi ukaha ndiye kana wana wenchi wabe wasana Fatima wane Hassan Hussein Muhsin Zainab wabe wasana wasatena Ali asa wana wenchi basi Ali imanage akamwadi haye anadhiru kana ikama nangwa bono ndifunga tumu ya suna nsiku Ndaro, sundaro za dungani. Ndefunga tuma sundaro. Haya. Imrumushake bagi fata batabango mjofunga suna sundaro. Imwanaha batabango mjofunga sundaro. Imruhasi mwadahona batabango mjofunga sundaro. Abango wanga? Wande. Imwanaja wono wabaga rifungo zila suna.
wanangalo da kwenye ndondini yo parsa mwangano kero shinda wale nji wanyisenga anu heze nsune wanyisaha mwomu haina usikunga utupa mikate mine haina mdu alema mikate vale namba maji wane walenza tamaudu wajewa fungetena wakaya kena utosha wale nji wapaya mikate wane wala wakansi yu maharibi huo swali wakansi yu wanumba maji ngonzo wala na mikate weisha mriyaro mumlangu hewando hamba mimi maskini uhatunga rifu hanza karusuna mbili ya hula hali hamba ngana mbu msharifanyo mbamarimlik wajuse mikate yu mine wawadeklare kwa mkana jokili wawadeklare hali hajusa yu mine hali kawala mbana mwani mwaloha wanoimba maji walala yu mtawili wafungu yetu mutena kwa mba wafungu wa mnaru wafungu mtawili wapona mikate wana kanto mahadibu mwanzo wale waje wasare mumlao ewe ndo hamba yatima ni yatima tibungu wana wana wama ngasima yatima katibungu ya hula na ngasimwe jirika utamusahani hali angale mnu msharifanyi bismillah hajusa yu mbine aya agawe ajofuwa bwe bwe wajo msakula wa mlango senka zusi nisi ya sibari suwa nruun chabula wa mruwa la mahindu ah mwajo una marongo yanu kasi wafunga tu mwanzo wa raru tenu wakanti mwanzo wale waja wa satenu endo asiran asiru mlaka ya fungu waka prizo wakari mwa prizo kutela mahindu wafungu ulo asir maliwa wanika yanzo wane wajo wane zenzankali mwajo wako funga nsunaru watabi hao basi mtume huo na hali hadiso tena mtume msome aya enda hii hamba wadzubu aya kwa hali enda zi wa yutimuna tama ala hubi miskinan wa yatiman wa asira inama nutimukum liwajihi Allah la nuridu minkum jazaa wala shukura utimuna tama ala hubi ulisa shahula hoha nzaha ulisa wasaidia dawa miskino usikwa mwada nika maskini nchwa wili wawatima nikatima nchwa laru asira nikawala waroho prizo ema nafanya zuwa nika wala nwala mnazende enama unutuhimu kum ni wajila ema na wawalisa wa hautahera dhia mnyezi mungu basa la nuridu miyuku mjaza anu wala kwa tuanza wa shukuriwa wala ziliba shangwa mzora dhia mnyezi mungu basa mwalibu na mtuwa nika wajosila wazifanywa hii manu haa ritimisiba wakati uisa baki sekundi mbili wanafungwa bila alipinu rabah mwana katusa uisa bila alipinu rabah bila ulihamila ukasayidu li muadhinim bila li wende buwana wa huwa wadhinio ni wanga wadhinio haina mru wadhinio nso kia mangu joka na nsingonde je haina mru wadhin gujoka na nsingonde nso kia mwanamma utifera wa jawadhini bailo baya fanya mtuwa kana iko wa islamu wajua utukufuhi adhan wajudo wanakode numro wadhini wajudo wanakode numro wadhini zabarini hauka umahalale jilaho la waswini izinye le kafuleshiye miriyeshiye pia enzo kiyama wanuko chokoro kama jifini wabajudo wanuwa magungulo juu wajudo wanuwa mbaju basi nga wajudo wafiniha basi mdo wadhini eni sama jia haya nsingonga iji ulepe itawe maji ni maji nga cha ilepe walangu wano yungu tso wangalia mesiyo lo director kabona mdo wadhini insha Allah ile maji mba unike matufini eni sama jia haja ngonu kautu kufu nsingonga iji ulepe ule wangalia basi nsingonga iji ulepe hata ikeli mitiaka umahala lejilaho la waswidi lemina kuna tumba do wadhini lejile ndi hule katonzo akia meke majinga heo ngojo furu hata utawe maji ni maji ya saya humu urudu ure jie na mna wakaya ya radingo wabi ya komanda wa hondo bi Bilal wakati mina ya kakufa mnumshani solila mnumshani ubila unumusiba urungo mbronzi mi mnumshani hono wana bila nambashe wati musiba ini furaha hawkama nunga mwendo nangari ya manzani wangu mtume Muhammad nangari mtume ni masaba ya furaha wati musiba haizo hautari wa suri yawa leo kaja kanga njani mwanongo nziru nziru tazila hautimi zilo kanga nzori shenkeze masuhaba mtume ili rujo kana imani na rishenkeze masuhaba mtume rikane imani hautimi zi kiswa nzima basi ritimizi yapu artolo timiza kiswa kibasi banabori yombe duwa
ngisungwa jo rejiso mela khone rambe jacho haiso jo mosheliza ndoko muri mutsiyo shade kiso ino rtimiza ukamianza katsa manungo zaimo sahaba ko timizin timiza ruma kiso ya Umar ibn Khattab hada timiza Umar ibn Khattab abaka sudi kam tukfara na Umar shade nzani zungo Umar ruma se kiso zaido hako hazo Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kiso nzani tsuwa timizi abu Umar Umar dem ya persam zatsa ka husale dziwa ye dhulumu hauka haina mru huso dziwa wenje soma jo harimale dziwa auyenerenga dzwala bwati yebihanyenjes auyerenga tsichindi nienjes iliya kuseletswa lila ha udhulumu etswakia mangu tse misoba ngoni kia mayambiloka vanzole dziwa ulitowe likembali ye maji ya kembali hai e mwana wa Umar aroga kwa ndo Hasim ibn Umar haroga halola e mwana mshola hasa ya mwana mshalo para ngoza kisondo za bonga so imani hakanga na tsonzo ni mwana mshema skira ni mkutanza lo le mrutaji le directeur alors le directrice secrétaire alors le secrétaire ministre alors le mwene wa ministre ah bas kabatsanzo le dinga murubano ministre alors kuba tsalo le emwana wa khimza tso khuzola tso shilo ngabo ah ah khuzo sharipo ndo tokiri dami hakurendo hakurendo wa mso imani mbotsungo wa imani basulanga le ka wajao uyi maskila rangale imani haizo kandar timizeki so hiyo hakayo nda imani na mnaka ndi mara kubwa cha mwana mshoha mtume hambiye mtume ka rasulullah tijibao nifanyozo wanzao mtume ujibao ama tijibao ngani halali nilole nrenge mdo hasi nivurzo barini nilatsa tijibao ngani halali ha mtume ze tuzila kata kanza nole kata kana hamuolona ze tuzila mtume agazanga labo nsi hato waka sohabama vuli wala sohabambiye mtume ka rasulullah kakutina hachana haetsa kumi ngamhamu ngwe hal ha kakutsu wana hachana we sabani loba ngami tidonza se khabari zo ha mutima musisa engawe na mahari amba nsina hapa nsina kutsina tambere nsina apa ashuma nsina atanguo nsina humne kamba kamina ngonzo basteni nava katsitabo nsina sa ikawu anasho wale bora jamba umuntu sinloze shetoniwe Mruzi watabongo ufafti mbeze Mwabu walo walo na ima nato kubati Zewa kwa nato kubati Zewa kwa nato kubati Basi mchumaba Gamulo soya Ye mahali na hago Nde Qur'ani wa ilifadito msome saze sura uze juwa Ede mahali msome saze sura isu Hezo kato ima nama ndi mchumaba kana Akamlu hunna mahali akitaru hunna baraka Haini mwana mshia lolo ha mahali mbabi titi Yonde ndole ikoka na baraka ikoka na umri mwenji Tuele hama Nibana mkosa nuna katsu yeshi Ekotwa yijitzi harangu yu halali basha milima Halali Shayato la mahali mabidit Yukana bara Hayuzo sartimizo wakatu gisa Yukamalli urika ujari to muhabara Urimjini zauze Yuka Nikanza artimizo ni habari atu Sukwa leo unu Hauka ikobidi ke maudu Rifangi msafara Sha raporte maudu Ate juma jaleo Hasabu ya hudhuri Raporte msafara maudu Ate juma jaleo kamu wabenze Hakawa matashaula ila inshallah kama tushina fanya ndongo mpaka Mwenyezi Mungu yaanze hizo report za tajimu waje sheka de visa watini wani kama zimiraru e visa yeye watu wani kende shamwa ni msuru habani mama mwa tabisha bana wana mwa tsikitisho watu wanza msuru habani kende shamwa hizo sini kwa mwezi mira sha ndio shida ni sifana za mwezi mira mtuta na tsoba kwa kitu leo ni za zetu mabira zimu baba ribungu za babi zenzi tjo tumuza baba haiso okay that thing that is a lesson the main visa ngi tsa lesson ke demo nze lesson ke ujo ngiso mesimira haiso sona baki yo mule munja haiso raporte mbabe hasabu ya ndongo ka motso si kwa maudu nganzo ri hudhuri ha unje ni mbabe tsa mbana uli leo orodi nge magari masiku ai maudu wandu wa semoroni maudu nga semoroni so ntipia ra mafundi ndu matatse ra ndu makoko maudu nga semoroni ha unje ha unje Marenda uye faye Ilo wala plas de independence Vala jia unga mufaye malanku Narizanga yuho wala ranomera nashari Lali kazete leno wahi magazete Wala likapia Marenda yabu maudu Warimu muhabara Wachasi ujwa nisa Narende nanti savilo Kastararu kamili Nga nandiso muhabara Ata satanu rizio Satanu satanu wanuso rizio Rahatu uli jaja Umuhabara uwa nareleza Utukufu wake Qur'an Le namna muislamu yabidi Abame ya Qur'an Bandar mu muhadara wa karim fumbazo no moiso bo utuku fu ha Qur'an ne namna bidiri ba me Qur'an bandar mu ngabona siwa na wakomori wa lo group mbili au group na
wajoka wanika makato yabo kusomwe dunia ri watukuse wajulone ngazija wardone asiwa na wao watuone magazetini zeteni ri watukuse ri tukuse Qur'an wanasiwa na grupu ya mondo nasina wanawasiwa na wakomoro wahenda Maka wakofanya musabakatul Qur'an wakamusabaka wake dunia kamili wako harimwenzi ya Arabi Saudite humjini Maka kula hazubiso Qur'an wanasiwa na watibu majana matamu Komori harimwenzi wa hifadho Qur'ani kamili harimwenzi musabaka huo Komori rijawararo harimwenzi dunia kamili Komori rijawararo harimwenzi dunia kamili nabuya jawa nane nabuya jatijiwa kumenangavi iho Maka harimwenzi majana harimwenzi dunia kamili Afrika ni harimwenzi Maka nabuya harimwenzi musabaka Egypti ula wana mashaka azhar harimwe dunia na wanazona hatuwa kumuru hundu musabaka u wanaziwana wa uwaja za nsuzinu kwa atatso huna atamuria wa renga hote wa atambagari ya bombo atambataksi kita tsohuria wa renga ata kwa atatso julo kawa janansi ya mzisha babari ata kwa atatso tanga soranzi na wabwa kautolwa bije yende ya renge muria hesa jimbo dije ene Batolo na bije yende ya renge yenda zembiyo morisi ya hunda showa hunde Qur'ane Maka wao nestombi ime dhambi nzingo harimu nzi ya kislamu ya Qur'an yoka watoto waike kwa tujulono wakomori watukuzi watoto yo haibu njilo mwetzi ya kislamu mitika uziwa na shende kawana rumaze tele sababu mitika wana shando arabu mitika wana rabi saudite tele sonabu ya biti wada siti ze furaha na kanyo tijungu tani solira wana wanamina watoto wakomori wakisi wao wala tuhulam min juzul kamar salas haja wararu harimenu na kamimu juzul kamar chone tenu sabina lillahi hunu kwa tabita mubanzilo watoto kumuru wahunda Maka na Egypt yote Afrika igari kwa tufungu na watukuzwa na wao hizo ndio baya la Mungu njoro reka kana farasi na hizo na tuna ndio watukuzwa na sio na wao ngoro wengi wao gabi alemi sema huli ba ngabi ala dunia ndio tabiria na ngabi ala mbudi ngabi ala mbudi ngabi ala mitano ngabi ala tsana ngabi ala mahamu ngabi ala ngoko wao ndio ngazi cheka mimi wao ngabi ala washi wana sio na kumuru wakabidi kando watukuzwa wao ndio ndio hakortage tija Onda bintu batola bishi barengwa cortege, chatsi ukarimba yeza chimba rwa cortege. Kuna bintu rwa cortege ona hi Qur'an. Aiso sisi kasuri nda wandu watu kuza, nti kwa watu kuza, sisi wasina tsondera watu kuza swa kemi haba. Eka le balam ngo joka huja shaka na mi yeso nzipi. Tjo? Aiso wandu watu kuza sisi, arifanya muhadara le zotu kufa hi Qur'an, ikart mi sum muhadara wala zona wa insha Allah rabbi mungu wa tsanganya hapo wa nikoma kadya hawa kama kwa benze. Riwani kana makato yabo riwo one sebini ngo ono ndo ikasaro ni kama kato ngabo anatsena wangazita tsena rakarafanya masala mwezotunu ni masala yao wanwajibu na tuto wa result hizo maudu hosoni kama gazette nezetele wanro wa hunda no michini hao wa hunda masala yao tsena ni makato ya rbia tulu hapo gharimwa e mahfali mahu yao ya utukuze Qur'an ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hizo ndio kama maudu obajao Wotasi harimu fayema na kwa jua wonze inshallah taala rihudhuri hawe jina na umara nashe maudi rihudhuri bo masu maudi kabatsi muhadara yaizo tsejeza tsunza no lasa tsena ina nabo place ranzitsi badili leo kwa mbaye tuna fasili yo mpaka ndio juma ene place na kontsa homa na kanzani rili haja mpaka ndio juma haizo inshallah taala ya bozo tsunza na sana muhadara mfumbiri wa joko harimu washili muhadara ngachoto bana tutu tsena ene hadara ichanga tutu bana tutu wao emi jotu dishinda wa hudhuria wala wazalo na koko ribalwa na ziwana wao ikarti mizo muhadhara representwa na ziwana wao mijiwa juwa na tukufa mada wa walitukuza wa Qur'an harimu yinsa hiduni ribalwa na ziwana wao tena haizo muhadhara haruwa nyisao kaini bafu muhadhara mzo basi relezo tukufa ya Qur'an isha tulizo jomba wa shao kisha zinwaji shawa na wabu wabali mijiniza mtuzinu hata njoko roha juma na njofa na muhadhara mfumbili lewashili nga ujoka mjini tsinkudu masihu lomuji muhadhara ndio washili kamili muhadhara mzabasi kutoka tsikundi wa fumraru ngatoko harimo ye mbajini harimo mfumne ngatoko harimo mbwaku kumjini shezani ngitanganya pia shana ngatoko mjini shezani ye mfumtsano ya mahame kumjini mmoja ya mahame inshallah taala e yaho ritimizeni hadhara rejoa fanya juma haizo wao hiyo
Anjali kazi mala kuzima wano usariti mizile tijau. Ya bo. Ni ya ho mala chuka utimiz. Baru babu. Ha? Baru babu. Baru babu. Nam. Baru babu. Bas. Narifanya. Ya ho wa iyo. Ele timizemi hadona hatu santi pia. Wa mjini mita mwudi. Tijau. Narifanya ni timizi. Wadu muhadara chuka utimizi. Riba yemi hadara hamna mudari tofatia. Nifanya msafara ngendri nindajai. Abu muhadara huo. Narufanya. Mishamba. Manza huo. Ewa. Wa mjini manza. Wanzo nifanya. Yabo manza. Ele wendi. Leo juma. Manza rimnika ni mfumbari ushao. Nani pre? Manza wa pre au? Ah, kamna wa kimjitarishi. Wala wa chema fudia mada. Yowa, kilerari nga dena ye. Nwasa, yabo mfumbari. Rinika wa mji wa manza insha Allah. Ha? Ha? Haurizi ya manze karlo msafarari jaa Jerifanyi manze Hawa Ewa bas Ewa rifanyi mfumbaru manze hawa Bas Mfumbaru dofanya manze kamu wa manze Na hudu mfumwanzi Mfumbini mfumbaru Mbajini rifanya kado zinji Mbajini rifanya kado zinji sofu Narizere nde manze mbabi Mfumbaru hawa yonuloba na mtangazemi jilo hulu Elishalo rifanyi mfumbaru manze kamu wa manze Hawa mfumbaru manze Ya huwa mitamulili badili Karisi badili ya huwa Ya huwa rifanyi humjini Mitamulili mjini inshallah Rifanyi msafara Sila huwa mwanda mtifana mwazi mtima bazi Sila huwa mwazi mtima Rerejai umuhadara wa mando Harima mitamulili Ndarja hufanya Humjini Ibuani Ibuani wajaba nakanda rifanyi muhadara Zantuzini shabu Wajuri samia Tijau, nawarisani ya? Wanyirali? Nyesu wa ibuani, ngarjo utangaza umuhadara, imena, amdo utangaze dati njoka urejei, rama umuhadara ulo shezani, na mitamuhulu ngarjo wani usukurjoka urejei, usukurjo urejei, yonzuabili mwiyo, umuhadara ritenderi ufanye, harimu mjo ibuani, shama. Hali umuhadara, imazen tuza mandoizo, ufanye ibuani, zene mwani ichi njoko fani. Hunu unza use, yela simu mfumo mandorjo, hujala zimeri fanyo honu. Haizo, inshallah, utahala, mfumo mandorjo, simu, haizo, Emsehara mbiya khabari bala Umanoni banga nazoru tofatiha Mauduri huduri hawa njimoroni Emsema huna rongosa Hama chibirilima huna zokoni Hafumbuki njini tawuse Habazi habari mwanoni bala Ukaeza bakia mo Neledago Hafumbasa khabari iso Yere pansi iyo Gamjo towa surprise Eya huwa humita mkwini shama Surprise Surprise Ijo kautolo hanzawuse Mchujo na hivyo siriprizi mbacho mbacho mba atozi juwa Mbacho rohaman Iba abu Mchunamo kana min husni islami ilmari tarkuhu mala Yani O na umu islam ya rente za tumu usu Utujo nja mba Iba abu gina mrao Aba mungu Haa utujua Utujo rongo utozi juwa na gani Nari hente siriprizi ya temfumtanu Hoo Tijau Mzenga ba mwao Ustiri prizi yola renza te ya hoa Omitamu huli jari Tekeleza ustiri prizi Inshallah utahala Narutuwe fatia mnyezi mga barikele tuyengu la jamanu pia Barikele mji une mijinu Mnyezi mga jazgeri Uwanruwa manza Msanga nyamu mrengezi habari Mitamu huli nga jibano Yungo wanu Inshallah utahala Arfanyo mhada Mjulize mdi muadhi nuna yesu alayhi wa sallam majulize Inshallah utahala mwana yesi prezida Funda Ahmed Monsieur le Président, mais c'est un sujet à 4 ans. Chez l'âge du Lusio, à l'Agnès, à l'Oïro, nous en achetons à Tchoumoura Djazakhir. Mais de Fatiha, car tout le Tefati à l'Ewa. Tefati à l'Ewa, à Tchoumoura Fatiha Hadja, à Tchoumoura Fatiha Hadja, à Tefati à Hadja Basi, à Ripahe, à Rijizungu, son Tzipia, à Rijizungu, à Nimra Jizungu, à Nizekhusuda, à Rijizungu, à Nimadoui, à Rijizungu, à Nimrani Kandouzi Hadja, à Gemesha Mema, يا حفظه وانا يا نبي سربيه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. من رزق الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا محتجا إلا كفيته ولا طفلا إلا ربيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. المشرف يا ولي المجنين مفتون رب المجنين وعند الذين وزير مفتون دليل وسيا ربنا الجماعة وبدنيا وسامرون ولا لنا سمين هذا الموت نسيوا سبحان الله